sana, mimi naitwa Jahu, nilioshika kipaza hiki sauti. Labda kwa wageni walikuwa najua mnafahamu tuko hapa kwa ajili gani, wageni wasiokuwa walikuwa vile vile karibuni. Leo hii ni siku ambayo tuko na malkia wetu wa nguvu, dada yetu, mama yetu, ndugu yetu Saida Karoli aliyetukaribisha hapa kwenye iftar hii. Kwa hiyo tumekaribishwa iftar hii na Saida. Lengo la yeye kutuita wote na kutukaribisha hapa ni shukrani ya kuweza kufika miaka 15 kwenye kazi anayoifanya ya muziki. Mumpigie makofi. Miaka 15 si miaka midogo. Moja kati ya msanii, ukizungumzia wasanii wa kongwe, basi lazima utamtaja Saida Karoli katika upande wa wasanii wa kongwe Tanzania na hasa wasanii wa kike. Lakini vile vile hakuna asiyejua kabla wakati zinaanza kazi zake za Maria Salome na nini. Si kama nyingine zilikuwa hazimbwi, lakini moja kati ya kazi ambazo zilikuwa kubwa mpaka kwenye media kuweza kufanya vizuri akiwa anatumia lugha yake ya asili. Maana wengine huenda waliogopa kama situmii lugha yangu kama simbi Kiswahili itakuwaje, lakini alithubutu na nyimbo tukaizipenda wote, wetha tunaelewa, hatuelewi, Wazaramo wa Makonde wote wakaielewa lugha ile. Na naona ndio hali ambayo ilipelekea baadaye sasa yakaja Masegere na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo licha tu ya ukubwa wa miaka aliyokuwa nayo, lakini vile vile ana historia ya kuthubutu kutumia lugha yake na kufanya mziki na mziki tukauelewa mpaka leo hii. Hiyo ndio miaka 15 ya Saida Karoli na leo hii ametukaribisha katika iftar. Nimekuja hapa Dar es Salaam. Nimekaa kwa muda nikaja nikamsikia anaimba nyimbo yake ya mwanzo nadhani ni ile. Kwa hapa Maria Salome. Sijui nyimbo zake. Naijua ile lemba demo tu like this zingine sisi. Ni msanii mzuri, kwanza mimi nampenda sana. Ni msanii ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia sauti ina kitu chake peke yake. Kuna wasanii Mwenyezi Mungu amewajalia wana kitu chao peke yao. Mtu mwingine kuiga ni tabu sana. Na ni msanii ambaye anaijua kazi yake. Na ni msanii ambaye tumemkubali na tunaendelea kukubali nadhani. Hata sasa hivi akitokeza kila mtu anajua Saida Karoli ni mtu gani. Ingawa japo hapo zamani alikuwa huko nyumbani kwa historia yake, alikuwa akifanya shughuli mbalimbali, lakini kwa tukua kujamuona, lakini kuja Dar es Salaam, kila mtu nadhani hakuna simu ya Tanzania nzima, takriban na simu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni msanii hodari, msanii mzuri katika wasanii wa kike, ni msanii wa siku nyingi, ndio kama nilivyosema miaka 15. Nadhani ni msanii ambaye nani ndugu yangu Saida, sisi wengine ni washabiki wako. Nakumbuka mwanangu marehemu Mare alikuwa akiimba sana nyimbo zako kwenye mashow mbalimbali, sana. Bali hata kuna nyimbo za Saida alikuwa anaimba sana sana. Na anazipatia na anazijua kweli kweli. Kwa hiyo sisi tupo na wewe pamoja. Ingawa sisi wengine tushazeeka tena karibu tunaelekea wachacha. Lakini karibu katika karibu tena, yani katika kuibuka kwako, na nadhani utaibuka kwa nguvu sana kwa sababu ni mtu ambaye unajituma na unaweza kufanya kazi zako. Ni mtu ambaye anajituma na anaweza kufanya kazi kwa vizuri na watu wakaipenda. Tumpe support, tusimwangushe kama walomwangusha wakati ule. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kushukuru kwa mwaliko wa iftari. Hakika alipowatenda aitendea vyema sana, makofi kwake. Kama ambavyo Fela huwa anasema kwamba maneno mengi huleta fitna, ninachoweza kusema ni kwamba sanaa na tasnia nzima ya muziki Tanzania imepata bahati kubwa sana kupata ujio mwingine tena wa dada yetu Saida. Nina furaha sana mmekuja sehemu yetu kututembelea. Wengine mnasikia kwa THT, THT, hii ndio THT inauza matunda mengi sana. So shout out to THT. Binafsi sina mengi, mimi niko kwenye sekta tofauti kidogo ya vijana wenzangu na wakilishi wale Bongo Flava. Wote sisi ni Bongo Flava kwa sababu ndio muziki wa kinyumbani wa Tanzania. Lakini kwa wale wenzangu tunawaimba imba, mimi mwenyewe najisikia faraja na nimepata bahati ya kushiriki kwenye chakula cha kumkaribisha mama yetu kwa mara nyingine tena. Hata mimi nimemsikia, nafikiri nimemkuta nikiwa kabla sijazaliwa alikuwepo, mpaka nimeanza kufanya muziki nimemkuta. Mamangu alikuwa anapenda sana kazi zake na kanda zake alikuwa nazo nyingi sana, lakini
nimejisikia faraja kuwa moja sehemu ya watu muhimu na mekuhudhuria kuona yale maono au mwelekeo au mwanzo au ujio mpya wa mama. Kwa hiyo binafsi nakupongeza mamangu na kupenda sana na unajua mara nyingi tunakutana na kuambia haya. Na ubaya uzuri mimi ni chizi mziki, napenda mziki. Nafikiria kuimba vitu ulivyonavyo hivi sana na mimi vipindwe pindwe. Lakini Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie heri na fanaka na mengine mengi. Mwakilishi kutoka THT na mkaribisha aweze kuzungumza chochote. Kwa niaba ya THT tunashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini pili sisi tumewaita kwa ajili ya kumkaribisha mama yetu Saida Kaloli. Saida tunajua ni mwanamuziki mzuri, amekuwa kimya kwa muda kidogo na huu ni uje wake mpya. Sasa hawezi kurudi kimya kimya. Sisi kama THT tunafanya burudani, ni sehemu ya kazi zetu. Tunajua kipaji cha mama Saida. Ana kipaji kikubwa. Sasa tukaona tukimwacha inaweza kikapotea. Tuliamua kuchukua nafasi ya kumrudisha upya kwa nyinyi wadau, waandishi wa habari, watangazaji media tofauti. Tumemleta Saida tena mikononi mwenu. Sisi hatumbeni Saida. Tumeamua tu kumtengenezea platform ili aweze kurudi katika njia yake ambayo tunaamini kabisa Saida ni msanii mkubwa na anatakiwa kuwa mbali zaidi ya alipo. Makofi basi jamani. Nipumue. Kwa hiyo futari hii ni mahususi kwa ajili ya kutambua uwepo wa Saida hasa katika upande wa burudani. Mumpokee, anarudi. Nguvu zenu ndio zinaweza kumfikisha pale ambapo watu wote tunatamani afike. Tunaamini kukua kwa Saida kutaweza kumfanya atangaze nchi yetu kwa sababu muziki wake umekaa kiasili zaidi. Sawa? Au niko nimetoka kidogo? Nipo sawa basi hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu. Tunaamini kupitia nyinyi Saida atafika pale ambapo tunatamani afike. Na amekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu, ana miaka 15 ya muziki. Leo tuna launch nyimbo yake mpya, imetoka audio, leo tutaona video yake inaingia mitaani. Tunaomba sana support yenu, lakini hii tunaelekea kwenye kufanya tamasha kubwa sana litakalomhusisha Saida kwa miaka 15 ya muziki. Na tamasha hili tunategemea kulifanya tarehe 1 mwezi wa 7 hapa pa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaomba sana ushiriki wenu kuanzia hapa tunapotoka. Muamini kwamba Saida amerudi na amerudi kwa nguvu kubwa sana, lakini bila nyinyi hawezi kwenda kokote. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu, na kwa lolote lile ambalo anakuja kulifanya mumshauri, mumsupporti. Narudia kusema Saida haipo chini ya THT. Sisi tumemtengenezea tu njia, lakini tunaamini kupitia nyinyi atafika kule ambapo anatakiwa kufika. Nakumbuka siku ambayo Saida Kaloli mpaka anaanza kusikika redioni. Wakati ule single ya Maria Salome mimi nilisikia Radio 1. Jambo ambalo nilikuwa sio kawaida sana kusikia msanii anatoka upya na single mpya na asipeleke clouds. Ni kweli. Lakini Saida wimbo wake nafikiri kwa madhumuni ambayo alikuwa nayo ya kusikika Tanzania nzima, wakati ule clouds hatusikiki Tanzania nzima, aliamua akaupeleka wimbo uanze kusikika Radio 1. Lakini cha kushangaza zaidi pale Radio 1 hakupeleka kwenye vipindi unavyotegemea, kwa sababu ni msanii alikuwa mdogo, kwa hiyo alikuwa chipukizi, ungetegemea umsikie kwenye vipindi vya labda ma DJ au watangazaji wenye rika la kutangaza mziki wa msanii anapotoka kama msanii mdogo. Haikuwa hivyo. Wimbo wake aliupeleka kwenye kipindi, nakumbuka alikuwa anafanya chazi ilari. Jambo jingine ambalo lilinishangaza. Jambo jingine lilishangaza, ilikuwa sio kawaida usikie mtu kama Chazilari na kituo kama Radio 1 waucheze wimbo mara mbili mfululizo ndani ya kipindi kimoja back to back. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Chazi aliupiga ule wimbo akasema maneno alafu kaurudia tena. Sijawahi kusikia kitu kama hicho kwa wakati ule kufanyika Radio 1. Radio nyingine wangeweza kufanya, lakini Radio 1 walikuwa na principle zao, kitu kama hicho uone wakikifanya, lakini walikifanya kwa Saida Kaloli. Na of course hii kwa sababu ya nguvu ya ule muziki wa Saida. Na hapo ndio nakuja kwenye jambo langu la pili.
nguvu ya muziki wa Saidi. Wasanii wengi sana Afrika wana uwezo wa kuchanganya muziki wa asili alafu wakaweka vionjo vya kisasa. Wengi, lakini sio wengi, ni wachache, na Saidi ni mmoja wapo. Wanaweza kufanya hivyo na wakaweza kusikika kwenye mainstream. Nyimbo ambazo zina asili na muziki wa kisasa hazipati nafasi kwenye redio na zikatamba kwa namna ambavyo Saidi alivyotamba. Nakumbuka pengine labda wasanii kama kama yule Nigeria anaitwa Fela Kuti, ndio aliweza, moja kati ya wachache walioweza, ndio aliweza kufanya muziki wa asili akachanganya na muziki wa kisasa kwa wakati wake, na akaweza kushika namba moja kwenye redio muda mrefu. Nakumbuka pia Mano Dibango aliwahi kuchanganya hivyo, lakini sikuona wasanii wengine wengi ambao walikuwa na uwezo kama huo mpaka baadaye kizazi kikapita kaja Saidi Karo. Kwa hiyo nyimbo za asili zilizowekwa kitu kidogo cha kisasa zipo nyingi, lakini ni za mfano tu wa kama Saidi Karo za kipekee ndio zimeweza kushika chati kwa muda mrefu sana redio, sio tu hapa Tanzania lakini na hata majirani zetu Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, na wanaofuatilia pia katika viwanja vya kimataifa. Saidi alifika mpaka nyimbo zake zilionekana na kusikika kwenye soundtracks za filamu za Hollywood. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya nguvu ya muziki wa Saidi Karo. Anapoingia kwa mara ya kwanza, kila mtu lazima aone hiki ni kitu gani. Sauti yake, uwezo wake wa kuchanganya muziki wa asili na muziki wa sasa ni kitu ambacho hakuna mtu mwingine yote anaweza kufanya kwa urahisi kiasi hicho. Tumpongeze sana Saidi Karo kwa kazi yake nzuri. Na mimi kama mtu wa habari, kama mtangazaji, sisemi kama anampokea Saidi Karo, bali nasema sijawahi kumwacha Saidi Karo. Kwa hivyo anapokuja tena naendelea kuwa naye. Kwa Saidi unaweza kumzungumzia vitu vingi sana. Huwezi kuacha kuzungumza kwa mtu ambaye anajua muziki, hasa muziki wa asili na muziki ambao umechanganya sasa hivi tunaita contemporary music. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye huwa achuji, ni mwanamuziki ambaye amefanya wanamuziki wa kizazi kipya kuchukua muziki wa zamani kufanya uwe na thamani. Kurudi kurejea kwenye media, sisi tutampokea vizuri sana kwa sababu ameendelea kufanya vizuri na hajawahi kufanya vibaya. Kwa naamini tutampokea vizuri kwa sisi ambao tunadili na muziki. Kwa niaba sisi ambao tunatokea Zam TV, mimi kwa upande wa music, kwa na imani tutampokea vizuri, takisha kama kila kitu kinakwenda vizuri. Naombe pia wana habari wengine, kwa sababu aina muziki anaofanya Saidi ni wanamuziki wachache sana wanafanya. Sasa nimkaribishe tena Rehema ili aweze kupata nafasi ya kuweza kumkaribisha mgeni anayefuata. Kwa nichukue nafasi hii kumkaribisha mtu ambaye yuko nyuma ya Saidi. Tunasema ni manager ambaye anamshika mkono Saidi kufanikisha shughuli zake za kimuziki ziende vizuri. Naomba bwana James mkaribie hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Sina mengi kuongea zaidi ya kushukuru. Nashukuru THT, namshukuru Clinton na Tudy Thomas kwa kazi nzuri ya kwanza ambayo tumeitoa, naweza kufanya kazi. Pia nashukuru Bill Records kwa kazi pia waliofanya kwa Saidi Karo. Sina mengi zaidi ya kushukuru nyote. Karibuni sana. Maisha na muziki. Acha maneno weka muziki. Maisha na muziki. Acha maneno weka muziki. Na sasa hivi tuelekeze macho yetu sasa katika screen zetu tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuiangalia video ya kwake Saidi Karo kwa mara ya kwanza kabisa. Nimesimama wima, nimesimama wima, mkanda
Kwanza nashukuru siku ya leo kwa kupokea mwaliko. Umetuitikia kula na sisi futari. Nasema si kitu kidogo, maana unaweza ukawaalika watu ukawaita wasije. Mimi nashukuru kwa kuja kuungana na mimi. Sema asante. Napenda niwape historia kidogo ya kwangu. Tangu naimba mpaka leo. Lakini sipendi kuongea mengi. Taongea machache tu, ila moyo wangu umejawa furaha sana. Watu wengi wananijua kama Saida. Kweli ili jina nimeitwa na wazazi wangu. Pande wa mama angu anaitwa Sunnat Ramadhani. Nimezaliwa Bukoba vijijini, kata Kasharu, kijiji Rungwe. Nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana, nilikuwa na umri wa miaka 5. Nimeanza kuimba nyimbo hizi mnazozisikia leo. Zamani sana nikiwa na miaka hiyo, nilitunga nyimbo ya Tambua kama Makaranga, nikatunga nyimbo ya Babazire, Merisa, Alimwatu Sire, Katambara na nyingine nafikiri watu wengine hawazijui kwa sababu ni nyingi. Nianza utunzi nikiwa mdogo, lakini kuzunguka kwangu vijiji na vijiji nilikuwa nikibebwa na watu tu wa Samaria wema. Nimekulia kwenye mikono ya watu wengi, siwezi kutaja nikawamaliza. Ukisema Saida, watu wananifahamu. Wakati huo bado hata MV Bukoba. Wakati huo bado kabisa hata sijaolewa wala kuzaa. Nilianza kuimba nikiwa mdogo kama ninavyosema kwenye nyimbo zangu kwamba nilianza mdogo. Nilikuwa nikienda kwenye masherehe, kwenye virabu, sehemu mbalimbali. Tena nikipiga ngoma zangu hizi mnazoziona kwenye video, pamoja na kupaza sauti yangu tu bila maiki wala spika. Nilikuwa nikiimba tu. Lakini leo hii nimeshika maiki, leo hii nimepata studio. Watu wengi wamefurahia sauti yangu kuisikia kwenye vionjo tofauti tofauti. Lakini wakati ule watu walikuwa wakipenda hivyo hivyo, nikiimba na kupiga ngoma live. Sasa kinyumbani, mwanamke kupiga ngoma si rahisi. Mwanamke kama mwanamke kupiga ngoma kama mwanaume, watu walikuwa kishangaa sana kuona napiga ngoma pamoja na kuimba. Basi watu walikuwa twende tukamwangalia yule mtoto anapiga ngoma pamoja na kuimba. Wengine walikuwa akiniunga mkono na wengine walikuwa akinikataa. Yaani kwa Kiruga wanasema akaka na kabenjanga. Yaani haka katoto kameharibika. Kwa hiyo nilikuwa nikikatishwa tamaa sana. Lakini bado nakaza buti. Basi nisiwachoshe. Leo hii naomba nianze safari mara nyingine. Maana nilianza wakati niko kijijini, kama nilivyosema niko mdogo, nikabebwa kidunia. Watu wote wakanifahamu. Nikashindwa, nikalemewa, nikachoka, nikarudi tena kule kule nilikoanzia. Watu walishangaa sana, mbona huyo mtu alishafika kule tena yuko hapa? Nikasema labda kuna jambo nilisahau, nimekuja kulifuata. Lazima kuna kitu ambacho sikutimiza. Nikitimize, then nitarudi tena. Sasa nimerudi tena. Wasanii wenzangu, naomba msiniache. Kwanza naomba wasanii wenzangu msiniache. Sina makuu, sina majivuno, sina jeuri na wala sina kiburi. Yoyote atakaye nihitaji niko tayari kuwa naye. Ombi langu la pili,
bado naomba vyombo vya habari, mlivo nibeba natoka kijijini mpaka mjini. Nilitoka kijijini kama mnavyoona video ilivyo, kwamba nilitoka nyumbani nimewaga wazazi wangu akasema nenda utafute ulete. Nilirudi mikono mitupu, lakini leo basi nirudi nimejitwisha na nyumbani waone. Vyombo vya habari, vyombo vya habari, mmenifuata, mmenifuata popote nilipo, kwenye shimo nimejificha. Ninaona aibu nionekane vipi kwenye jamii, lakini vyombo vya habari vinanifuata. Najisikia na leo yeye nimepanda fuso kenta, natembea kwa mguu sokoni kuembea, jina lilishakuwa kubwa. Leo nitaonekana vipi? Lakini unaona waandishi wa habari wananifuata. Hatimaye sasa kitu ambacho kimetokea ni hivi. Mimi na waandishi wa habari, mimi na vyombo vya habari tumekuwa marafiki. Siogopi mtu, siogopi mwandishi. Unaponipigia Saida alo uko wapi, na mwambia niko sehemu fulani. Nikiona simu imekata na hisi kama salio limeisha, basi mimi nakupigia. Kwa hiyo huu rafiki mimi naomba tuendeleze mpaka mwisho wa safari yangu. Na sitarajii kusema na staafu muziki, na wala sitegemei kusema nimeremewa na hata muziki. Nimenyanyuka tena mara nyingine, naomba mnibebe. Yeah. Maana bila nyinyi mimi si lolote. Naweza nikaimba vizuri, lakini nyimbo yangu kama haijapigwa redioni, haijaoneshwa kwenye TV, haijaongelewa na mwandishi wa habari yoyote yule, hakuna atakayejua kwamba Saida yuko hai. Nataka niwakumbushe kitu kimoja, kwamba vyombo vya habari ni bora. Kipindi kile ambacho alitangaza Saida amekufa, wakaandika sana. Vyombo vya habari vilinisaka mpaka vikanipata, na nilikuwa mbali sana, Mbeya vijijini napiga show. Kwa hiyo mimi nasema asante, asante na asante. Kwa kweli msiniogope, na mimi sintaogopa mwandishi wa habari wala chombo chochote. Niko tayari mnibebe, mnishike mara nyingine kama mlivyo nibeba mwanzo, mnibebe tena mara nyingine. Asante sana. Iyo, iyo ya ya, iye ye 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 ye. Mwenyewe vowadi, au vipi? Mwenyewe vowadi nyonge, mwenyewe vowadi nyonge sana. Mwenyewe vowadi nyonge kweli, mwenyewe vowadi nyonge kaka, mwenyewe vowadi nyonge dada, mwenyewe vowadi nyonge. Orera.